Naam, karibuni sana wafuatiliaji wa tutorial zangu za Kolo Tutorials. Leo ndawasaidia na jinsi ya kupata pesa ukiwa nyumbani. Usiangaike tena, kwa maana kuna jinsi, kuna sehemu hapa kwenye online ambapo unafanya kazi ukiwa nyumbani. Unachotakiwa kuwa nayo ni wifi ama internet bundles, alafu na simu na laptop au laptop ama hata computer, utakuwa unafanya kazi kabisa. So iko very genuine na ni ya Kenya peke yake, kwa sababu unatakiwa kuwa ni Mkenya. Utakuwa una register na ID, your place na namba ya simu ambayo uliregister, ili kwamba utakuwa unapata hiyo pesa yenye utatumiwa through the phone number ambayo utapeana hapo hivyo. So bila kupoteza wakati kabisa, nataka ni tuendelee kwenye hiyo site. Lakini mtazamaji, na kuomba kabisa uweze kusubscribe channel yangu, like na comment kwenye hii nani, kama unaona kabisa kwamba unasaidika ama unafaidika na kitu ambacho naunda. Hii hapa ni kwa minajili ya kusaidiana kama Wakenya, kujengana kama vijana na kuelimishana pia, kwamba kama unawazo ama kuna kitu ambacho ungependa labda uweze kushare na Wakenya, ama kama una link nyingine mkando na hii ambapo unataka pia si tufaidike nao, we drop kwenye comment section hiyo link, alafu tutafuatilia pia. So hii hapa unaenda kwenye apexlistings.co.ke. Aha. Ukiwa hapa unafaa kuregister your new account. Aha, unafaa kuregister your new account. Kwa hivyo unachotakiwa ni kwamba unaenda kwenye join us or login. Ukiwa hapa unakuja, kama wewe ni member ambao usha register, unaenda kwenye login, unaweka username na password. Lakini kwa sasa tunataka kufanya kazi kama wewe ni mpya kabisa, kama wewe hujaifungua hii account, kama hujaifungua account na Apex Listings, unachotakiwa ni kwamba unakuja hapa kwenye Freelancer Plus. Buyer ama employer ni mtu ambaye unataka kuajiri mtu, labda unataka kufanyiwa kazi fulani ambayo uko nayo. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kwenye Freelancer Plus, ambayo sasa unatakiwa kulipa 299 Kenya shillings. Hii sikutisha, kwa maana sio uongo, kwa maana hii inarudi, hii kazi ambayo utakuwa unafanya, unaweza ukapata unafanya kazi ya 1000, unaweza ukapata unafanya kazi ya 500 kwa siku, na hii 200 ama 300 sio shida kabisa, kwa maana ni monthly, unafaa kulipa every month, it's a billing month. Na kitu cha maana kabisa ambacho saizi, kuna 33% off subscription kama utaregister account yako between 20th November and 20th December 2020. Utakuwa unalipa 199 Kenya shillings kuregister account yako. Kwa hivyo offer your services online and earn. Hii hapa ni kwamba utakuwa unafanya kazi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba una click kwenye register. Mm-hmm. Hapa unachotakiwa unaweka jina yako kamili kama jinsi ilivyo kwenye ID. Unaweka username, email. Hii email itatumika kuactivate account yako, unaweka confirm, unaweka password, alafu unaendelea. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nisha create account yangu, naenda kwenye login. Kwa hivyo unachotakiwa na login. Hapa kabisa najiwekea password. Mm-hmm. Naam, ukiwa hapa mimi hapa sijaweza kuactivate account yangu, lakini hivi ndio jinsi unavyotakiwa. Hii ni kwenye dashboard, ukiklik hapa hivi unapata kwamba kuna unaweka your user information. Mimi nitakuwa nafanya na 600 per hour. Skills zangu ni kama hizi, ndio skills zangu: computer graphics, YouTube, t-shirt design na kila kitu. Hapa unaweka nini zote. Hii verified bronze ni kwamba nishakuwa verified, kwa maana nishalipa ile amount ambayo ilifaa kufanywa ya registration. Saizi inaonyesha kwamba niko online, nishafanya kazi karibu 5, ndio maana nikapata hizi review, na hizi ndio ID number na location na namba ya simu na kila kitu.
na hizi ndio baadhi ya kazi ambazo ndio portfolio ambayo inaonyesha kazi ambazo ninafanya. Pia hizi basi ndio project history. Nishafanya unique banner, nikawekea comment kwamba ni excellent. Hizi zote hizi ndio review zangu ambazo nishapewa na ambao tulifanya kazi wote pamoja. Kwa hivyo ukiwa hii kwa mara ya kwanza, basi unaenda kwenye dashboard, alafu une kwenye dashboard tunaona kwamba kuna there's no task pending your action. Ukiwa ukipata kazi, notification inaonekana hapa kwenye hii message. Unaona kwamba kuna notification, ukiklik unapata hiyo kazi ambayo umepewa. Kwa mfano hizi zote ni kazi ambazo nishafanya, hizi nishafanya na hizi tushafanya kazi na watu. Naona Masi, kuna Apex Listing, Harry, Alice na wengine. Na kwenye profile unaweza ukaedit, ukaweka picha, ukafanya nini, lakini hapa kwenye job and services, open job, ukifungua unaenda kuona kazi ambazo ziko already, kwamba zipo. So hizi ndio list of jobs ambazo ziko. Na kitu ambacho kabisa, mfuatiliaji wa tutorial zangu, ni kwamba hapa Apex Listings wanawapea kazi ambayo ipo weekly. Unaona hii kwenye AL, hii ni kazi ambayo ukisha register una click, una bid kwamba unafanya hii kazi. Kwa maana hii inaonyesha kwamba ina job description, inakuonyesha kwamba tunataka kitu fulani na fulani na fulani, alafu kitu ambacho unatakiwa, unakuja kwenye bid on this job. Ukiklik kwenye bid on this job, unaweza ukajaza kwamba nafanya na kipesa fulani. Lakini kwangu mimi hapa iko na error, account yangu ipo limited kwa sababu sijaweza kulipa hii 299 Kenya shillings, lakini nitalipa kwa sababu nataka kuendelea na kazi hii. Tulikuwa kwa it was just by the way, kwamba nawaonyesha kwamba usipolipa, the limitation ambayo ipo kwenye account yako usipolipa ni kwamba utakuwa una bid on jobs, hautakuwa unafanya kazi yote mpaka ulipe hiyo subscription fee ambayo inabiliwa monthly, na hii ndio pay bill yake. Na ni rahisi kabisa, kwa maana na hakikishia kabisa kwamba wafuatiliaji mtapata hii pesa, itarudi ukisha register. Na hiyo unakuja unaweza ukafanya kazi karibu 5 ama 10 ambazo unaona hii kwenye hii wasilatu Shavi translation, unaona ni 100 and 500 watu ambao wamebid, lakini unaweza bid. So hapa kwamba kuna mineral water animation advert, hii hapa kuna mwenye ame, kama unafanya animation ndio nini yako ambayo unafaa kufanya, kwa sababu hapa kuna mtu mwenye amebid. Hii ni 13 bidders in one bid, so unaweza ukakuwa mmoja kati ambao wamebid, alafu unakonsideriwa unafanya kazi. Na pia hapa kwenye finance, okay, kabla hapo kuna hapa kwenye jobs and services, kuna all jobs, hii ndio inaonyesha kazi zote ambazo ziko. Na hii ni closed, kitu ambacho inaonyesha kwamba iko closed ni kumaanisha kwamba ishafanywa already. Ilikuwa ya 16th to 20th November ambayo ishapita, kwa maana ishakuwa closed, kuna mtu alifanya. Na ya hii week ni 23 to 27th ambayo itaisha leo, kwa sababu leo ndio tarehe 27. Pia wiki ijayo kutakuwa na kazi nyingine. Hii sasa hii ni kazi ambayo lazima kabisa ulipwe. Hii ni lazima ulipwe, hata kama nini ni lazima ulipwe. Kwa hivyo ukifanya kazi karibu 5 kwa siku, ukijaribu kabisa kupata kazi, ama ukifanya bid ya kazi 5 upate 3 kwa siku, na maybe ni 500 kazi ya 500 na 3, so 1500 shillings kwa mwezi mmoja, unaona kwamba uko juu kabisa. Na hii my bids inaonyesha kazi ambazo ushafanya bid, na hizi ndio kazi ambazo mimi nilifanyaga bid. Hii ambayo inaonyesha kwamba iko close ni ile nilipata 500 hapa accepted, ikakuja nyingine, so hivyo hivyo tu. Hizi pia kuna hii ambazo nilipata hii accepted ni ilikuwa 300 na hizo, na hivyo ndio jinsi ilivyo kabisa. Ukiuja kwenye finance, unaona kama una deposit, withdraw cash, escrow man, escrow payment. So ukitaka kuwithdraw pesa, unakuja kwenye withdraw funds, unafinya pesa ambayo unataka kuwithdraw, alafu inakuja kwenye mpesa.
Naam, pia hapa kwenye transaction history inataka nionyeshe kabisa kwamba hii ni genuine. Ni kwamba mimi niliweza kupata, hizi ndio pesa ambazo niliweza kupata. Hii ni submit content, nikapata 100 submit content. Hii ndio nilianzia, nikakuja escrow hii ya Masika, nikapata 300. Unaona hizi zote. So hii ilikuwa 16 1630 ambayo nilipata kuanzia hivi, kuanzia hapa. Unaona, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 30 nikapata 1630. Nikakuja pia nikarudi hapa. So ukijumlisha yote unaona kwamba hii ni pesa mzuri kabisa, kama hapa inaonyesha available balance ambayo uko nazo na unaweza kwa withdraw. Kwa hivyo wafuatiliaji, naomba kwa sasa nifike kwamba hii ndio kikomo changu, lakini tafadhali naomba kabisa kwa unyenyekevu kwamba muweze kusubscribe channel yangu, like kwenye hii video na ushare na marafiki, na ujue kwamba hii ni kazi ambayo kabisa utakuwa unapata. Tusilalamike tena kwamba hakuna kazi, tujiajiri wenyewe, kwa maana ukiwa nyumbani unaweza ukafanya kazi kwa jinsi unavyotaka wewe mwenyewe, at your comfort. Na Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.